tuseme ukweli. Mheshimiwa Murkomen, ukienda kuongea Kipka, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo analialia hapo, kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Korino. Unasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie raisi hivi. Raisi aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono. Na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe mwadhani ya Goshua. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamukununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tore hamu akaa totile. Tuikare ha tukihihinyaguo tukiuga horerai ni nyu mwathuranire. Kae twathuranaga turiyo. Nidirenda kugweta hana. Bunge letu. Musiingie katika hali. Wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida. Wananchi wanalalamika. The taxes are too much. They are telling us. Kama nyinyi hawaambi, sijui. So you tell the president, muambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri. It's not. Kana ni kuega? Ni kuega? Utigerekwa na todu adu ale magututetera ni ayari aya ni turamera mathima make sure iyo diku hituka niguo tuakeri tunasema hivi ani vizuri ieleweke. Ni vizuri ieleweke. When we are talking equality and equity tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa kuleke watu walete. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western mhuruko mnapelekea. Munapelekea 117 billion waliwapatia kura 1600. The total Western. Kai madhabu maatu wadho meireku. Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift. Kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Rurengo. Bungoma simulienda imejengwa. Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwa ati tunapelekwa namna hii. Na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maudu maria turoiga ni mama. Na ni maudu maroneka. Netuwaiguana. Na nowega kushokera kugo. Gitio, gitiguraguo. Respect is not won. Tulisiki hata mumeanza. Kuna kahadithi wameanza. Ati ore gathi aliitisha bilioni 5. Aliitisha nini ndiyo aende wapi. Ningetaka nieleze kanisa hili. Kwamba rigathe kachagua. Yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU. Na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss? Anakuambia leo, enda useme Uhuru ni mbaya. Unakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia. Akasema we Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo. Akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu, akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive.
sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo, juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyiliona akiigelio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi. Ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego. Raila hataingia. Leo Raila darako ma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema bwana asifiwe na yoneke. Atuele kulea Raila umile. Tunasikizana? Hapo ni lazima tusikiza. Na koroko ati ni baradira arwale ni ruo. I am not going to bembeleza. Kanatia. Kanatia ndo itu. Niko henani adirae nani. Raila areri iko ka adareri iko. Niwe uraruga ka ati we uraruga. Na tuwe rigo dagathie ko. Leo turanegena ne anga no Raila ocio ri thini ri gura koroga ri. What are you doing about it? So we must lazima tuwe tuko kwa kanisa. Na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Murko mena anachukua notes. Number one, number moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais. Na kusiwe na watu ambao wanajaribu kuleta uhasama katikati ya Rigathi Gachagua na president wetu. Na vile ninasikia hata kuna kama ongeo ati rais alikuja central sijui mlimani peke yake. Wewe Murko mendeleo umekuja na nani? Si umekuja na mukami na wao wengine. Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa? Kanatiguo. Hata Murko menameoa hapa. Kuoa ni kumfanya mtoto wetu. So tuerwo na tuerwo ma heshima ipeanwe. Rigathi Gachagua apewe heshima na sisi hatuna kiongozi mwingine. Ithwe tutikinyete ago togorio ni anake acio murarera. Mheshimiwa Murkomen, kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helicopter. Mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima. Mkiwaambia oh nyinyi mnajaribu hivi wakiongozwa na Oscar Sudi. Tunawaona hawa vijana wengine ni wa Murang'a, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa sisi tumefika kiwango cha hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku. Na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mtikinyetie. Bado. Nigithija ku ni atia. Kana tiguo. Niguo kana tiguo. Oidi ni mwamenyire kuria bara yakwa yumaga. Githe ndiramwetete kiririkano gya cucu. Ni mwokire. Ire mutiona ari kiambiriria. Tumaguta tu no tu turathenia. To une tu tureka atia. Na riu ndirenda njokerio kiuria. Rigathiri ni wanyire kati wanyire. Ithe wanyire nu. Ni Mutahi Kahiga kana tiwe. Damurekereria riwa gutigirwo u kogwo tukue nake na ndiracokeria heshimiwa ya ngatho because wamesimama na mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiraiguana na mari hamwe na